Na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi inaendeleza mpango wa kutoa lishe bora kwa wanafunzi wa shule zote za chekechea katika kaunti hiyo. Na hatua hii ni mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na utapiamlo pamoja na kuwafanya wengi kujiunga na shule katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi John Lenyangapuu anasema serikali yake inalenga kujenga shule zaidi za chekechea ili kuweka msingi bora wa elimu na kuhakikisha watoto wote katika kaunti hiyo wanapata elimu. Hatua hiyo inatarajiwa kupunguza kiwango cha wasiojua kusoma ambacho ni asilimia 67 katika kaunti hiyo kwa sasa. Hapo awali tumekuwa na ukame kabisa. So ikabidi sisi kuhakikisha watoto wetu wa shule za chekechea wanapewa chakula. So tumetengeneza fortified porridge. Tumekuwa tukifanya hii mambo kila mwaka. This is now our fourth year running.